Yeah, I know this. Kwamba unavichukua unavipasua unaingiza sehemu ambayo mwanaume anapoingiza nini yake. Unalala, maki ukikaa hivi vitatu unachukua kimoja unavitumbukiza ndani kinakaa. Then unachukua neti cha pili unavitumbukiza ndani. Oh. Kama ni vitu nimewahi kusikia kwa watu wanatumia mara nyingi na zinasema zinafanya kazi ndani ya masaa 72. So before masaa 72 ambayo ni siku tatu, if you take this they're very safe. Aina tofauti na kutoa mimba. Hivi ni vidonge vya dharura. Vidonge hivi tunatumia pale unapofanya mapenzi bila kutumia kinga. Jinsi vinavyofanya kazi ni kwamba vinaenda kuzuia yai na mbegu kukutana na mimba kutunga kwenye kizazi. Vidonge hivi si vya kutolea mimba. Vinavyofanya kazi ni kwamba vinazuia mimba kabla mimba haijatunga kwenye kizazi. Ufanisi wake sio 100% kabisa. Lakini unapovinywa mapema zaidi ndipo ufanisi wake unapokuwa bora zaidi. Tunao pia unashauriwa kumeza hivi vidonge ndani ya masaa 72 mpaka 120 baada ya kufanya mapenzi bila kinga.